Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 10. Tuanzie mstari wa 17 mpaka 22. Na kama tumekwisha kupata tayari, tunamishe vichwa vyetu na mioyo yetu. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, Mungu mpenzi, wastahili sifa wewe peke yako. Baba, tumekuimbia nyimbo, tumejitolea maisha yetu yote kwako. Tunaomba upokee sifa zako zote. Asante kwa baraka hii uliotupea asubuhi ya leo, kwamba tuje katika uwepo wako, tuje tuchukue neno lako, tuwatangazie watu walaela. Naomba uhusike Bwana, sisi ni vyombo tu, tumekubeba na kusogeza hapa, kama yule punda tu alivyokubeba na kusogeza Yerusalemu. Wakati wanashangilia, hawakuwa wanamshangilia yule punda, walikuwa wanakushangilia wewe uliye juu ya punda. Na hata hapo wakikushangilia na kusifu, hawatakuwa wanamshangilia mhubiri wala ndugu wala dada yote, itakuwa ni wewe peke yako. Bwana Yesu, sifa zote upokee Bwana. Naomba usike Bwana na mkutano huu, ukaokoe nye dhambi, kamtafute yule mmoja ambaye amesalia hapa Laela, kisha ataunganika katika kundi moja kuu la mwili wa Kristo lioko duniani kote, kisha tutaweza kufanywa wana wenye mamlaka na kurudi nyumbani. Tusaidie Baba, tusaidie Mfalme, tusaidie Mfalme, waponye wagonjwa, wasaidie wanaoteseka, wainue, tatua shida za maisha haya ya watu na maisha ya ndoa. Mungu tusaidie. Baba, si tu huko nje, bali na sisi wenyewe waaminio, bado tungali tunakutazamia kutusongesha zaidi kuwa karibu na wewe, hatua kwa hatua, ufunuo kwenda ufunuo, imani kwenda imani, na nguvu kwenda nguvu, na utukufu kwenda utukufu. Tusaidie Mwokozi, tuna haja na wewe. Washa moto mioyoni mwetu, moto wa injili, washa kabisa, tusipumzike usiku na mchana, tukiwa moto kabisa, kwa kuwa tumerudia zile zamani za mitume, ishara na maajabu zikifuatana na maisha yetu, kwa kuwa hiyo ndio lengo la ujumbe. Ndio lengo la mjumbe na ujumbe, ni kuturejesha kwa kanisa la kwanza, kwa imani ile ile, misingi ile ile, kila kitu kile kile, na Mungu yule yule, na matukio ya Mungu yale yale. Tusaidie Baba. Uliahidi utakuwa Omega kama ulivyokuwa Alpha. Tunakutaraji tena katika mkutano huu asubuhi ya leo. Utatembea kiajabu katikati yetu na katika mji huu wote. Wewe unamjua yuko wapi anayetafutwa. Wewe unamjua yuko wapi. Baba, si tumejitolea tu, yaliyosalia yamebaki kwako. Tubariki tunapojikabidhi kwako, pamoja na neno linaloenda kusomwa na somo linaloenda kuhubiriwa. Tunaomba utubariki katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Marko 10:17 hadi 22, maandiko yanasema: hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja, enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso wake, walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Tuombe. Baba,
tumesoma neno lako. Kama tu mtu yeyote alienda darasani wezavyo kusoma. Tunaomba uongozi wako kujua nini hii imefichwa kwenye kifungu hiki. Na ulimtuma nabii wakati wa mwisho yule wa Ufunuo 17 kwamba angefunua siri yote ya maandiko haya. Naomba kwamba wewe utahusika katika jina la Yesu Kristo tubariki. Amen. Maweza kuketi wapendwa. Bwana Mungu aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Na asubuhi ya leo kutoka kwenye kifungu hicho tunapata kichwa cha somo kwa ajili ya asubuhi hii kinachosema bima ya maisha. Jina la Bwana barikiwe sana. Nampenda. Amen. Bima ya maisha. Amen. Amen. Bwana Yesu atujalie sana. Amen. Nitaomba mnielewe kabisa napotaka kujenga msingi wa somo hili. Kumtazama huyu kijana aliyekuwa anataka uzima wa milele. Lakini sasa tukianza na msingi wa somo langu lenyewe ambapo ni bima ya maisha, kwa maana tunapaswa kukata bima ya maisha. Napaswa tuwe na bima ya maisha. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo wakati moja nilipokuwa na somo hili nikaona niulize mambo ya kawaida kujua bima ni nini. Kwa hiyo nikamtafuta mtu wa bima anaitwa Robert, kama na mimi ninavyoitwa Robert, anieleze, afisa wa bima anieleze bima ni kitu gani. Jina la Bwana barikiwe sana. Na tangu nimeongea naye amekuwa rafiki yangu mpaka leo. Hata amehamishwa kituo pale Sumbawanga kwenda Mbeya na kwingineko, na baadaye akaenda Kigoma. Baada amekuwa akinipigia simu kwa sababu alinifurahia nilivyokuwa nauliza maswali, lakini kumbe mimi nilikuwa na lengo langu nyuma. Kwamba nilikuwa nimepata somo hili na nimevuviwa sana, sasa nataka nione kikawaida bima ni nini ili mimi nilete ya kiroho. Bwana Yesu atujalie sana. Na nabii anatuambia mambo ya kawaida ni mfano wa mambo ya rohoni. Kuna kitu kinaitwa bima, umeshaona, au shirika la bima. Lakini hiyo ni ya kawaida ambayo tuko nayo duniani, lakini kuna sasa bima ya maisha ya kiroho. Kuna bima ya uzima wa milele. Jina la Bwana barikiwe sana. Lakini tujifunze bima ni nini. Kwanza, kwa nini walianzisha bima kabla ya? Kwa nini bima? Shida ni nini? Amina. Walianzisha bima baada ya mwanadamu kuwaza kuona kwamba, sio kuwaza, kupata majanga mbalimbali ambayo alipambana nayo au alikabiliana nayo maishani, kuunguliwa na moto kwa nyumba, kupata ajali kwa gari, duka lake kuungua kwa moto, na mali mbalimbali kupotea, na mtu alikuwa tajiri jana na kesha anakuwa maskini jumla. Kwa hiyo wanadamu wakapata wazo hili, kwa nini wasianzishe mfuko? Wao wanawekeza kidogo kidogo ili kwamba hasara ikitokea kwa mshirika wa hilo shirika au wa hilo kundi, mwanamemba wa hilo kundi akipata shida afidiwe ile hasara aliyopata. Kwa ndipo tunapata bima ni mfuko wa kulipia kiasi fulani cha pesa katika shirika la bima ili kujiinua au kujilinda na madhara ya tukio lolote baya liwezalo kutokea kukuingiza hasara. Bima ni dhamana. Bima ni fidia. Bima ni akiba. Bima ni kinga. Jina la Bwana barikiwe sana. Haleluya. Amina. Mnampenda? Amen. Kwa hivyo kama watu wanadamu wa kawaida waliwaza hayo ya kwamba kuna vitu havidumu hapa duniani. Nyumba haiwezi kudumu tu salama siku zote. Wakati mwingine kimbuka kitapita, kitaezua,
Itaondoa bati, kitabomoa na kadhalika. Nyumba inaweza kupata ajali ya umeme, mshtuko wa umeme, na nyumba ikaungua yote. Na hasara mbalimbali. Gari laweza kupata ajali, gari laweza kuteketea kwa moto, laweza kupata ajali na ukawa maskini. Duka lako laweza kuibiwa lote au likaungua na ukawa maskini. Walipowaza hivi, walikuwa na busara sana. Kama mwanadamu angewaza kujiwekea kinga, kujiwekea akiba, vipi Mungu kuhusu watoto wake duniani ambao watapatikana na magonjwa, watapatikana na shida ya kifo? Maisha hayo si yatakuwa yamepotea bila kama hakuna bima? Kwa naye Mungu akawa na bima ya maisha ya milele. Jina la Bwana barikiwe sana. Na ndio hii nataka nitueleze asubuhi ya leo, bima ya maisha ya milele. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo bima ni njia ya ulinzi kiuchumi dhidi ya hasara awezayo mtu au watu kupata, ndipo hulipwa fidia ya mali husika au kiasi fulani toka shirika la bima kadri ya mkataba maalum ulivyo. Shirika la bima lilianzishwa ili kuchukua jukumu la kufidia mali au hasara iwezayo kutokea kwa mshirika wao ili maisha ya uchumi yaweze kuendelea vyema. Yaani kwa maneno mengine ni kwamba bima ni mfuko wa kutunza fedha za wakatabima au za mamemba wa shirika ili pindi watakapopatwa na majanga au maafa, ajali au hasara za mali zao, basi waweze kufidiwa au kurudishiwa mali zao na maisha yaendelee. Bwana Yesu atubariki sana. Basi tunaona mvulana huyu tuliyemsoma Marko 10:17 hadi 22. Mvulana huyu alikuwa ni kijana mzuri. Kisoma andika alikuwa kijana mtawala, tajiri. Kijana tajiri mtawala. Ni tajiri. Haleluya. Na pia ni kiongozi. Amina. Alikuwa na lengo zuri. Alikuwa mtu wa maana. Alikuwa ameshajifunza katika kuwekeza kwa mali za kawaida. Akajua na kuna kuwekeza kwa mambo ya rohoni. Kwa alikuwa na busara ya kutosha. Amina. Alikuwa anataka uzima wa milele. Alijua amepungukiwa na hiyo. Pamoja na mali alizokuwa nazo na dini aliyokuwa nayo tangu utotoni. Mwaminifu kwa dini yake ambayo aliamini ingemsogeza kwa Mungu. Alikuwa anaamini ni njia ambayo ingemsogeza kwa Mungu. Na aliishika kwa dhati kwa sababu alitaka vyote. Maisha ya uchumi ya kawaida awe nayo na pia awe na uzima wa milele. Ni busara jinsi gani. Mimi kuna wimbo ambao watu kiimbisha huwa siimbi. Kwa kumwambia shetani chukua vyote niachie Yesu. Mimi hiyo siimbagi. Na mruhusuji shetani atuchukue vyote. Vyote tulikabidhiwa. Na anambia amehubiri ujumbe kumiliki vitu vyote. Kumiliki mambo yote. Unamwachiaje shetani? Hata kuachie Yesu? Hata wanafunzi walimuuliza Yesu, tumeacha vyote, mashamba, baba na mama, ndugu zetu, tumekufuata wewe. Tumeacha na dini zetu, tumeacha na heshima zetu, tumekufuata wewe. Tutapata nini? Akasema kila aliacha shamba, baba, mama, ndugu na kadhalika, na mali na kila kitu, kwenye ulimwengu huu atapata mara 100. Alianzia hiyo. Kwa naye kwambia kwamba kwa Mkristo wewe ukanyage na ebo zimeandika yu nyuma, mwambie wewe ni muongo. Kuwa Mkristo ni kuwa na baraka. Baraka za kimwili na baraka za kiroho. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwanza hata hivyo niwaambie, tunaishi kizazi ambacho Mungu hataki watoto wake watembee kimaskini. Kama tunasoma jumbe na Biblia, mtapata kujua huu ni ustarabu mwingine. Hapo kale hawakuvaa nguo hizi, walivaa ngozi, walivaa kamba, walichuna kamba kwenye miti, magome ya miti wakatengeneza, wakalainisha, wakavaa hapa mbele na hapa nyuma. Lakini leo ustarabu umeenda mbele. Huwezi kuvaa magome ya miti tena, huwezi kuvaa ngozi tena. La,
Mungu amevuvia wanasayansi, wameboresha maisha, na huna budi kuendana na maisha wakati wako, lakini moyoni ukimtumikia Bwana. Usingejifungia leo ndani usitumie simu, kwa sababu simu imetengenezwa sayansi. Mimi nataka niishi kizamani, mazingira yatakukatalia. Hata Mungu ametembea sawasawa na mazingira ya maendeleo ya wanadamu duniani. Zamani hizo Mungu alitembea na wanadamu zamani zile kuwahubiria neno kwa njia ya maumbile. Hilo jua na nyota na kila kitu ndio Biblia ya kwanza, na maumbile unayoona duniani ndio Biblia waliosoma kina Ibrahimu. Haleluya. Hali zao zilikuwa hivyo na mazingira yalikuwa hivyo. Hakukuwa na ufahamu wa kujua a e i o u, herufi a b c d, hawakuwa nazo. Na Mungu akasafiri nao hivyo. Bwana tujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Tuko pamoja. Haleluya. Tuko pamoja penzi? Amen. Mungu amekuwa kisafiri na watoto wake namna hiyo. Alileta neno lake kwa njia ya mawe, piramidi. Haleluya. Akatoka hapo akaja kaandika herufi zake. Neno sasa liandike kwenye mbao za mawe kupitia Musa. Alikuwa amesoma abeche kule Misri. Misri ndio chanzo cha elimu za dunia. Kwa hiyo Musa akawa na elimu ya Misri. Akawa mwanasayansi mkuu mwenye maarifa sana ya Misri. Na Mungu akaona atumie maarifa wanaoishi nayo wakati huo, Mungu ajifunue kupitia maarifa yao. Ndipo Mungu akashuka kwa kidole chake mwenyewe akaandika herufi, akazichora herufi zisomeke sawa sawa na alivyosoma kimisri kwa elimu ya Misri. Ndipo tukapata Biblia au maandiko ya Mungu, Biblia kwa sehemu, vile vitabu vitano alivyoandika Musa. Kwa Mungu akajifunua kwa njia ya herufi. Imesafiri na kusafiri na kusafiri paka zamani za wakati wa ngozi. Mungu akatoka kwenye mawe akaleta herufi zake kwa njia ya ngozi. Kwa wakaanza kusoma Biblia kwa njia ya ngozi, inaitwa magombo au vyuo. Sio vyuo vya elimu. Chuo gombo. Walikuwa wanaweka mti upande huu na mti upande huu wanakunjurua. Alafu ndio wanasoma. Hata hicho ndio Yesu alikaja akasoma katika mji wake pale sinagogini, akakunjurua gombo la Isaya akasoma. Jina Bwana barikiwe sana. Wamekuwa na magombo hayo ngozi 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 ngozi. Baadaye mwaka 1500 na kidogo Martin Luther akaja, sayansi ikawa imevuviwa kupiga typewriter mashine. Karatasi, kutengeneza karatasi. Kwa wakaanza kutoa maandiko kwenye ngozi kuyaleta kwenye karatasi. Ndipo tukapata Biblia. Amina. Kwa usingesema situmii Biblia hii ya makaratasi, nataka ya ngozi, tungekuona umepungukiwa kidogo. Na ungesema staki ya ngozi, nataka kwenye mawe, hayo mawe ungechoka kuyabeba. Na Biblia sasa ni kubwa, si ungebeba mawe mangapi? Kwa hiyo Mungu anaenda kulingana na watu wanavyoenda watu wao. Na Mungu anatembea nao hivyo hivyo. Bwana tujalie sana. Leo imeletwa mpaka kwenye mambo ya nini? Elektroniki. Mpaka kwenye vyombo vinaitwa kompyuta, mpaka tablet, mpaka simu. Kwa hiyo waweza kuipata katika muda wako wa maendeleo namna hiyo. Ni Mungu akijifunua. Jina la Bwana barikiwe sana. Basi na maendeleo ya mwanadamu ya kawaida yako hivyo hivyo, yameenda kulingana na mazingira. Na usafiri nao hivyo hivyo. Leo usingesafiri kwa mkokoteni, usingesafiri kwa miguu kwenda Kenya, wangekuona umechanganyikiwa. Unasafiri na sasa naenda Marekani huko kwa mguu, hutafika. Lakini sayansi imeendelea. Zamani walianza kwa mguu, wakaja kwa farasi, kwa wanyama. Wakaenda kwa wanyama, wakaja kwa pikipiki na magari. Wakaenda kwa magari, ikaonekana bado gari haiwezi kufika Marekani. Kwa hiyo wakatengeneza kitu kio kinaruka angani, helicopter. Jina Bwana barikiwe sana. Aeroplane. Wakatengeneza ndege ikaanza kuruka juu. Kwa hiyo ustaarabu wa nyuma unaanza kuonekana ni umepitwa na ni fake. Kwani leo mtu aje na farasi hapa, apige debe, mnaenda Dar es Salaam, panda farasi, mfike Dar es Salaam, nani angekubali? Au panda punda, au panda mkokoteni, ng'ombe zinavuta, mnaenda Dar es Salaam au Mbeya? Hata kusema bure hutapanda. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa sababu sarabu lishaenda mbele zaidi.
Kwani mtu aje na basi zuri sana, ama sasa tunaenda Marekani, utaingia? Unamwambia wewe ni muongo, kwa sababu basi alifiki Marekani. Jina la Bwana barikiwe sana. Ndege inafika Marekani. Amen. Lakini ndege haiwezi kufika mwezini. Haiwezi kufika sayari nyingine. Ndipo akatengeneza chombo kingine zaidi ya ndege. Hallelujah. Kinaitwa jet Apollo, ambao walipanda kwa mara ya kwanza kutoka duniani kwenda mwezini. Jina la Bwana barikiwe sana. Huo ni usafiri ule bora sana, ukaitwa usafiri wa mwana anga. Wenye usafiri huo, anayekaa ndani haendeshi, bali anaendesha ni mwingine. Kwa hiyo kichombo kinafyatuliwa kwa namba, kinaanzia namba 10 kurudi nyuma mpaka namba 0. Ndipo nabaka ubiri ujumbe kuhesabu kinyume nyume. Haleluya. Amen. Mnampenda? Akasema nadamu ameanzia 10, 9, 8 mpaka kufikia 1, 0. Lakini wakati huu tunaanzia 7, namba ya Mungu ya ukamilifu. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Afu kinafyatuka. Amina. Kwa leo tuna ujumbe wa mwana anga. Usafiri wa mkokoteni ni ujumbe Martin Luther. Jina la Bwana barikiwe sana. Haleluya. Usafiri wa motoka. Haleluya. Ni pikipiki na kadhalika. Amen. Amen. Ni pikipiki, magari na kadhalika. Haleluya. Huo ni John Wesley. John Wesley, pikipiki, magari. Sasa ungekuwa na pikipiki na gari na mwenzako na mkokoteni, unaona bado yuko nyuma kweli kweli. Ndio maana John Wesley alipiga hatua zaidi ya Luther. Ndipo Pentecoste wakaja, aeroplane, helicopter, ndege inaruka juu angani kunena kwa lugha na ishara maajabu. Madhehebu ya Luther yakaonekana yalivyo ya kishamba, na madhehebu ya John Wesley yakaonekana yalivyo ya kishamba. Wa Pentecoste wakapata nguvu zaidi ya kuruka kutoka ardhini kwenda angani kwa ishara za na maajabu na karama za Mungu. Wafu wakafufuliwa, vipofu wakaona, matukio yakatendeka, viwete wakatembea. Ni aeroplane iko juu angani. Haleluya. Gari kule imepata down brake, wanatengeneza, imepata pancha, mara si injini imefanyaje, mara kanatoa moshi. Ndege iko juu kwa mawingu, juu ya mawingu, nyuma ya mawingu, nyuma ya mashaka yote. Pentecosti kwa na uamsho kweli kweli, aeroplane hizo. Lakini ujumbe wa Branham, haleluya, ni zaidi ya Martin Luther mwenye mkokoteni, ni zaidi ya John Wesley mwenye motoka, ni zaidi ya Pentecoste mwenye ndege. Sasa ni jet, mwana anga, ni kutoka duniani, kutoka ulimwenguni kwenda mbinguni. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Hayo ni maendeleo ya usafiri. Sasa na maendeleo ya uchumi ya kawaida. Haleluya. Nayo yameenda hivyo hivyo. Kwa hiyo huwezi kusema mimi leo sitaki kuwa katika hali nzuri, nistaarabike leo kwa sababu mimi ni mwaminio. Tutakwambia huendani na ujumbe wa saa. Ujumbe wa saa wenyewe ndio unaosema uvae vizuri. Na hiyo iko kwenye ujumbe. Nabii alitaka aishi kama watu wa kale, naishi porini. Wote mnaosoma jumbe mnafahamu alikatazwa. Mungu akamwambia ukitaka unitanie, kama mtaendelea hivyo utaokota makopo, utakuwa kichaa, rudi nyumbani, kakao kae kwenye nyumba nzuri, uvae vizuri, na kama mhubiri uwe na suti za kutosha na uwe unapendeza. Mbele amekuja kumwambia, waambie watu wako, haleluya, wasiombe tu vitu tudogo tudogo, waambie waombe vitu vikubwa vikubwa. Huu ni wakati tunarejeshewa ufalme wetu, tunarejeshewa urithi wetu. Sisi ni wamiliki wa dunia hii, sisi ni wamiliki wa mali zote, sisi ni wamiliki wa dhahabu zote, sisi ndio matajiri kuliko matajiri wote. Kwanza tuna uzima wa milele, haleluya, na hayo mengine tutazidishiwa. Mtu mmoja kwenye ujumbe huu, kama mfano, nabii amemtolea John Charity. John B. Charity ni ndugu aliyekuwa maskini, akaamini ujumbe huu. Ujumbe huu umemtajirisha kupita kiasi.
alitajirika mpaka mali akashindwa kuzikontrol. Paka karudi kwa nabii kwamba muombe Mungu apunguze ili niwe na balance ya kukontrol vizuri. Na nabii akasema hakuna haja ya kuomba, acha kutoa fungu la 10 na sadaka uone zinaenda wapi. Kumbe uchawi waweza kuwa mchawi wewe mwenyewe, ukajiroga uchumi wewe mwenyewe kwa kuwa ukawa mwizi unamwibia Mungu, na utakosa. Na Mungu anataka kuwa mwaminifu hata kama huna chochote na vitu vichache tu. Kuwa mwaminifu. Ukiwa mwaminifu kwa vichache, utakuwa mwaminifu kwa vikubwa. Bwana tubariki sana. Kwa hiyo huyu kijana alikuwa ni kijana mzuri. Kwanza alikuwa na elimu, na nabii anataka tupate elimu. Anasema somesha watoto wako. Wawe na elimu, ni agizo la ujumbe. Amina. Kijana alikuwa na elimu, kijana aliishi vizuri na jamii, alikuwa ni msaada wa watu. Pia alikuwa na kanisa, alikuwa na dhehebu, mahali ambapo angekufa amzike vizuri. Kwa hakuwa ni mtu wa ovyo ovyo, alikuwa ni mtu anayekubarika na jamii. Amina. Alifunzwa vizuri tangu utotoni kujua njia ya Bwana. Maana hata alimuuliza Yesu. Yesu alipomuuliza, wazijua amri? Anza hizo, nimezishika tangu utotoni. Biblia inasema Yesu akamgeukia, akamkazia macho, maana akamuona akiwa Mungu alimjua. Akamuona anachosema ni kweli. Huyu kijana amekuwa mwaminifu kwa dini hii anayodai nampeleka mbinguni. Na Biblia inasema Yesu akampenda. We mtu ameshika dini mpaka Yesu anampenda, unafikiri kwa na maisha gani? Na Bwana anasema na kijana huyo alikuwa hata hajaoa. Lakini alikuwa hajawahi kuchafua mtoto wa watu. Alikuwa hajawahi kuishi maisha ovyo. Na alikuwa mzuri kabisa na ana sifa zote za kanisa. Lakini yeye kama yeye, moyoni mwake kuna kitu kilimwambia umepungukiwa, huna uzima wa milele. Katika kuchunguza maisha ya Yesu, alikuta Yesu ana kitu kile ambacho yeye hana. Na hicho kitu ndani kinadai yeye awe nacho. Na ndio maana ikamsumbua kumtafuta Yesu. Haleluya. Tena mimi nasema Yesu, yule kijana kamkimbilia Yesu. Na akaenda kumpigia magoti. Na dini yake ya Kiyahudi inafahamu kumpigia magoti ni Mungu peke yake. Na alijua ni Mungu aliyevaa mwili. Ndio maana akampigia magoti. Na akasema, wazia, ni tajiri, ni kijana tajiri. Na ni kijana mtawala. Wazana angempigia mtu ovyo ovyo magoti? Yeye akifika tu ampigie wa ovyo ovyo. Unajua mtu akishakuwa na uchumi mzuri na hali nzuri, yeye watu wengine hawa kawaida, ni kwake ni wa kawaida sana. Lakini yeye alimuona Yesu ni mtu special. Na ana jambo ambalo wanadamu wengine hawana. Alijua Yesu ana uzima wa milele. Na ndio maana akauliza swali nyeti kabisa. Swali muhimu kabisa. Nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akasema wazijua amri. Na Biblia inasema Yesu alianza na dini yake. Alianza na dini yeye mwenyewe aliyoshika. Una dini, kwa lugha nyingine una dini? Asa ninayo. Na niko mwaminifu kwa dini yangu tangu kuzaliwa, tangu utotoni. Nimefunzwa na wazazi. Nimepata neema kupata wazazi wacha Mungu. Wamenifundisha habari za Mungu. Nimepata na viongozi wa dini nao wamenidumisha kwenye hii. Ndio maana nimepata hata maendeleo namna hii. Kwa kuwa nimedumu kuwa mcha Mungu. Lakini nataka uzima wa milele. Yesu anasema sasa umepungukiwa jambo moja. Wote hayo kuwa tajiri, kuwa na dini ni sawa. Lakini umepungukiwa jambo moja. Uza vyote ulivyo navyo, wagawie maskini. Kisha njoo unifuate. Hiyo ndio ujumbe wa saa ya Yesu. Ujumbe wa saa ya Yesu ulikuwa unaacha vyote kisha unaanza kumfuata. Na ndio ujumbe uliokuwa mgumu kuliko vizazi vyote. Ilikuwa hata ukiwa na mifugo yako na kila kitu unauza vyote, unagawia maskini, kisha unaanza kumfuata nyuma nyuma. Leo mko la hela, kesho mwazi. Kesho kutwa Rukwa bondeni, kesho kutwa ile Mpanda. Mara yuko hapa na kanisa pa kuzuria hamna, jengo halipo, ni kwa mikutano kama hii. Haleluya. Mara mko ufuoni mwa bahari huko ziwa Tanganyika, kesho Rukwa, kesho wapi. Alikuwa anatembea hivyo,
na umekubali kumfuata, umeacha. Ndio maana kina Petro sasa tumeshaacha vyote, tumekufuata, tutapata nini? Unapofuata kitu, maana yake kuna kitu unataka ufaidike. Ilibidi Petro aulize faida ya hii ni nini? Ndipo akamwambia faida ya hii kwenye ulimwengu huu mtapata mara 100 ya vitu mlivyoacha duniani. Kwa nini kuambia maisha ya chini ndio Ukristo? Mwambie hujaisoma vizuri. Shetani leo anapotosha kupitia maandiko, na anatumia maandiko kupotosha. Sasa unajua wewe, anamkandamiza Mkristo mwaminio. Unajua wewe, Biblia ilisema kupenda fedha ni chanzo cha maovu. Kwa usipende fedha. Kwa anakufanya wewe uishi maskini. Na unaishi maskini mpaka ujibu unashindwa kutumikia. Wakisema michango kanisani, unaona huyo jamani mbaya anayeitisha michango. Na mtu akijitolea unamchukia sana. Ni wenye uwezo kanisani ndio wanaopendelea. Kumbe ni roho ya umaskini. Roho ya umaskini pia ni mbaya. Umeshaona? Uwa hairizikagi na mambo. Hata ni kwenye chakula au ni harusi wakiwagawa, sasa mimi waliniwekea kidogo. Ni roho ya umaskini. Wakimchagua mtu kiongoza, sasa kwa kuwa mimi sina uwezo ndio maana hawajanichagua, ni roho ya umaskini. Sasa kwenye ujumbe huu sisi hatuiruhusu roho ya umaskini. Umaskini pia ni pepo. Ndio maana unaomba Mungu akutoe kwenye hali hiyo, akuweke kwenye hali nzuri. Ungewazia mtoto wa mfalme akiokota makombo barabarani kwenye mitaro. Ungewazia mtoto wa mfalme akiomba barabarani au akiomba kazi za kuchimba mitaro, mtoto wa rais. Mtoto wa Rais Samia Suluhu Hassan awe kibarua wa mtu kuchimba choo. Maana hata urais wa mzazi wake hauna maana. Baba akifanikiwa, mama akifanikiwa, na familia yote imefanikiwa. Sasa baba yetu ni mmiliki wa mbingu na nchi, ni mmiliki wa dhahabu zote na rubi zote. Haleluya. Sasa shetani huyu anakuficha mambo hayo yote, na anasahau andiko limesema pesa ni jawabu la kila jambo. Ipo kwenye maandiko, pesa ni jawabu la kila jambo. Pesa kwa mpagani anavyoitumia kipagani, ndio kwake pesa ni chanzo cha maovu. Lakini pesa kwa Mkristo ni baraka kwa Mungu, kwa sababu atamtolea Mungu, atafanya kazi ya Bwana, atasaidia huduma ya Mungu, ataiunga mkono, atasaidia wahitaji, atawapa maskini, atawapa wajane na yatima. Ndivyo Mungu anataka tutoe. Kwa hiyo pesa kwa Mkristo inatumika kwa baraka za Mungu, lakini kwa mpagani kwake ni maovu. Ndio yabidi tofautishe hivyo. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa kijana tajiri huyu alikuwa ni mtu mzuri sana. Mungu atujalie sana. Mvulana huyu alikuwa na lengo, alitaka uzima wa milele. Kasema, mwalimu mwema, ningeweza kufanya nini kurithi uzima wa milele? Unaona, kwa yote ulionayo ulimwenguni, hata hivyo nafsi iliyo ndani yako inakuambia kuna kitu unachohitaji ambacho huna. Hicho ni uzima wa milele. Haleluya. Hakuna mtu hapa katika wasikizi hawa waliopo hapa asubuhi ya leo, ama katika wasikizi wa kanda za sumaku ambako zitasambazwa duniani, ambako hii YouTube sasa mimi hapa, ambapo hii YouTube ambao wanarekodi hapa clip hii watakaoiona huko kwenye YouTube kote duniani. Haleluya. Nampenda. Hakuna hata moja hapa ama popote pale ila yule atakaye utafuta ule ukamilifu. Unapolipa madeni yako, unafikiri hilo linatosha. Unapolipa madeni yako, ndipo kuna mtu mgonjwa katika familia yako, katika jamaa yako. Magonjwa yanapokwisha, ndipo una madeni mengi zaidi ya kulipa. Punde si punde nywele zako zinapata mvi, ndipo unataka kurudia ujana. Na kuna jambo fulani kila wakati daima, kwa sababu ya hilo wimbi la dhambi. Lakini moyoni mwako, kwa kuwa unatafuta hilo, inakuonyesha ya kwamba kuna ukamilifu mahali fulani, kuna kitu mahali fulani. Bwana ubariki. Si hiyo ni kweli wapendwa? Yaonesha hujarizika na hali uliomo.
na huwezi kujifanya. Kuna kitu kinakwambia bado. Wakati mwingine kama mkulima wa kijijini unalima kwa mkono, unaona ndio maana unafeli, kuna kitu hakijakaa vizuri. Unapambana upate maksai za kulimia, ndipo unapata maksai za kulimia, ndipo shida zinakuwa mara mbili kuliko unalimia mkono. Ndipo yabidi upanue mashamba makubwa na kazi inakuwa nyingi na unakuwa na shughuli nyingi na unakuwa na tabu kuliko mwanzo. Amina. Na unaposema ngoja labda nipate mtaji mkubwa, nipate na kagari na haisi niwe napiga ruti Tunduma la hela, ndipo unapata shida zaidi. Na unaweza kuugua na ugonjwa wa moyo na mawazo kwa kuwa tayari umepata kuongeza kitu kingine. Yote hiyo ni kuonyesha ndani yako ulipoteza kitu kikubwa kuliko magari, kitu kikubwa kuliko ng'ombe, kuliko chochote. Kuna ukamilifu ulipoteza. Niulize jambo fulani mtaniunga mkono. Ni nani alishawahi kununua kitu fulani karizika kabisa kabisa? Wakisema hiki kitu tunauza 100,000, unasema nipunguzie. Hujawahi kujua shida ni nini? Kwa nini kila wakati tunalamika nipunguzie? Unapotoa hela zinauma. Hata angesema 500, unasema nipunguzie. Unajua lengo ni nini? Kama ingewezekana wakupe bure. Kwa nini? Kilikuwa cha kwako tangu mwanzo. Dhambi ilipoingia ikakudhulumu. Kwa hiyo ulisharudi unanunua vitu vyako mwenyewe. Hiyo ndio maana hujawahi kurizika kununua. Kwa sababu ni vitu vyako mwenyewe. Alafu dhuluma ya dhambi kakuletea kuuza na kununua. Kwa hiyo unalazimika ununue vitu vyako mwenyewe. Hiyo ni kuonyesha kuna ukamilifu mahali fulani. Na huyu kijana alikuwa na mali, wazia alikuwa na mali. Na mali nyingi. Paka makomba na mpa Lazaro. Mali nyingi za kumwaga. Na alikuwa na dini. Na viongozi wazuri wa dini. Waliomfundisha dini kwa usahihi. Sawa sawa na fasiri ya maandiko ya wakati wao. Paka Yesu alimpenda. We wazia mpaka Yesu akampenda. Unafikiri alikuwa anaishi maisha gani? Hakuwa na kiulizo kwenye maisha yake. Hakupatikana kashfa za uzinzi, kuharibu ndoa ya mtu, wala kufanya chochote kibaya, wala kuiba. La, alikuwa mwaminifu kwa dini na mwaminifu kwa matoleo na mwaminifu kwa jamii na alitoa misaada. Lakini huyo huyo ndani yake mlikuwa kuna upungufu. Alijua hana uzima wa milele. Jina la Bwana barikiwe sana. Ndio somo langu asubuhi ya leo. Amina. Bima ya maisha milele. Tunapaswa tukate bima ya maisha. Haleluya. Bima ya maisha ya milele. Kama tu hawa matajiri wafanya biashara wanavyokuwa na mawazo ya busara kwamba wakinge mali zao kwa kukatia bima. Ananunua gari anaikatia bima. Ananunua pikipiki anakatia bima. Anaanzisha duka anapata duka na anakatia bima. Nyumba yake anakatia bima kwamba nyumba inaweza kupata shida. Ikaezuliwa na upepo na kimbunga. Ikachoma moto na umeme. Lakini Wakenya wanasema stima, umeme ni stima kwa Wakenya. Nadhani nikisema umeme pengine sisi ndio tumezoea kusema umeme. Bwana tujalie sana. Amen. Mnampenda. Ikapata ajali. Huyu mfanyabiashara, huyu mtu wa uchumi anajua kukinga vitu vyake ili vilindwe. Kwamba hata ikiungua nishakatia bima, nyumba yangu imewekezwa kwenye bima. Kwa lugha nyingine, thamani ya nyumba yangu iko ndani ya bima. Kwa hata ikiungua nitaenda kuikuta kwenye bima. Nitairudisha nyumba tena. Kwa njia hii ameifanya nyumba yake idumu muda wote wa maisha hapa duniani. Haleluya. Duka langu likiungua, duka langu liko kwenye bima. Kwa sababu ikiungua lote, nitachukua fedha bima, nitapata duka jingine. Kwa hili duka nina hakika litanidumisha maisha yangu ya hapa pote duniani. Sasa kama wana mawazo haya busara, vipi basi kuwaza kuhusu maisha ya milele? Kwa sababu maisha yetu hapa duniani yanaisha. Tunaugua, tunakufa, na muda wote tunapata shida. Waweza kupata ajali kwenye gari ukakatiza maisha. Na hata hujaugua. Ukavamiwa na majambazi wakakuua. Ukaangukiwa na nyumba usiku. Kimbunga kapita, ukafa, ukapoteza maisha.
Sasa kuna shirika lenyewe linalipa maisha. Hakuna shirika duniani, hata hiyo bima ya dunia ya shirika haiwezi kulipa maisha, hailipi uhai. Hata wanasema katia bima yako maisha, nao wanakuambia ila hatulipi maisha, tunafidia tu kidogo, kwa sababu uhai wa mtu hatuwezi kurejesha. Sasa iko bima inayolipa uhai. Shirika inayolipa uhai limetoka mbinguni, likavaa mwili wa kibinadamu, likaitwa Bwana Yesu Kristo, likaja hapa kutangaza sera zake, jinsi ya kujaza mikataba ili uweze kuingia kwenye hiyo shirika. Haleluya, amen. Na mtu yeyote mwenye busara hata kata bima kwenye shirika lisilojulikana. Wewe ungewazia mtu fulani kwenye kajumba, mtu fulani anasema hapa ni shirika la bima, afu huna historia nayo, hata huna ushahidi nayo, na analishawahi kuwekeza hapa kalipwa, ukawekeze hela zako za nyumba, utakuwa kidogo na ni mgonjwa akili. Utatafuta kampuni ambayo ina ushuhuda na watu wengi walishalipwa na ina uhakika na ina matawi ya kutosha, hata ikiungua ya Sumbawanga wala elea la hela iko inapatikana Dar es Salaam, hata Dar es Salaam ikiungua iko inapatikana Marekani, ipo popote pale. Ndipo utawekeza kwamba hata kama tawi moja litaharibika, bado pesa zangu hazijapotea, kwa sababu nishajiunga na shirika hili la bima kidunia. Amina. Na anayekuunganisha kidunia ni wakala mmoja tu yuko kwa kibanda, alafu unajaza mikataba, huyo wakala na kuunganisha, na unapata bima yako kwa ajili ya mali zako. Ukimdharau huyo wakala, hutapata kujiunganisha. Na leo hao mawakala wadogo wadogo ni huduma tano, ni wahubiri, ni wainjilisti, watakuunganisha na bima ya maisha ya milele. Jina la Bwana barikiwe sana. Leo kuna shirika la Vodacom, tunasajili simu zetu, tunapata kuunganishwa mawasiliano. Sijui wangapi wana simu au line za Voda, wainue mikono. Okay, tunazo za Voda. Nitauliza swali moja zuri sana. Ulishawahi kumuona Bwana Vodacom na ndipo akakuunganisha? Nani alishamuona Bwana Vodacom alafu akamuunganisha? Anyoshe mkono. Hakuna. Ulimuona nani? Wakala anayewakilisha hiyo shirika ya Vodacom, na ameajiriwa rasmi na ana vibali rasmi, na wakati mwingine yuko kwenye kakibanda hata akamtoshi vizuri. Lakini nenda tu pale, atakufanyia miamara fulani, atakuunganisha kiajabu ajabu. Mara umeunganishwa duniani, mara unapiga hivi naunga, lakini kuwakilisha ni mdogo. Wenda hata yeye ni mkubwa, lakini anafahamu tu wa kujua kuunganisha kwenye hiyo shirika. Haleluya, mnampenda. Amen. Yesu akasema ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Sio kama ungependa kuwa na hizo? Nani anapenda awe na funguo za mauti na za kuzimu? Nani sio anapenda hiyo? Anasema mimi kanisa naliachia funguo za uzima wa milele. Funguo za ufalme wa mbinguni aliacha kwa kanisa, na akamwachia Petro funguo za uzima wa milele. Oh, haleluya. Mnampenda. Wakala wa kwanza kwa Yesu ni Petro. Alisajiliwa na Yesu, aliajiriwa na Yesu. Sa Petro anipenda. Petro wa Yohana anipenda. Lisha wana kondoo zangu. Chunga kondoo zangu. Lisha kondoo zangu. Alimwambia mara ngapi? Mara tatu. Na akasema utakapongoka imarisha ndugu zako. Alipopata ufunuo wa Yesu ni nani, Yesu akamwambia mwili na damu hajakufunulia hivi, bali Baba yangu wa mbinguni amefunulia. Na juu ya ufunuo, juu ya mwamba huu, ufunuo wa Mungu, juu ya kuambia Yesu ni nani, neno la saa yako ni nini, basi nitalijenga kanisa. Nami nakuambia ndio Petro. Haleluya. Akasema nakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Utakaolifunga hapa limefungwa mbinguni, utakaolifungua hapa limefunguliwa mbinguni. Haleluya. Na siku ya Pentekoste watu wakauliza swala la kuingia kupata uzima milele. Tunafanyaje tujiunge na hiyo bima ya milele?
Petro akasema tubuni, mkabatizwe kila mmoja wenu, haleluya, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea faida ya bima ya maisha. Amina. Mnampenda? Amen. Sikilizeni wapendwa, tuko hapa, hatuwezi kujifanya. Kuna kitu kinatuambia moyoni, eza tuna uzima milele au hatuna. Ni jambo ambalo wewe mwenyewe una majibu kuhusu. Huyu kijana ni yeye mwenyewe. Hakuna mtu aliyekuwa na mswali. Jamii yenyewe ilielewa huyu mtu ni wa mbinguni. Kwanza ni tajiri, alafu anampenda Mungu. Ila yeye binafsi alikuwa anajua undani wake kwamba hapa pamoja na sifa za watu wananisifu bado nina shida. Hiyo ilikuwa inapita ndani mwake peke. Na katika wasikizi hawa na watakaosikia clip hii, waamini wa ujumbe, unajua moyoni mwako, unajibu wewe mwenyewe kuhusu ujumbe wa saa. Kama una hakika ya mambo, uwe na hakika na Mungu kwenye huu ujumbe. Uwe na hakika na Mungu, uwe na hakika na uzima wa milele. Kusifiwa katika jamii ni sawa, hata una vipawa na maono ni sawa, kila kitu ni sawa, hata una misaada kwa jamii, kwa kanisa, kwa watoto wa Mungu ni sawa. Lakini jiulize, una uzima wa milele? Yeyote katika wanalaela aliye na mali au huna mali, lakini una dini, haleluya, vyovyote ulivyo, kuna kitu ndani yako kitakuuliza, je, una uzima wa milele? Je, ukifa utaonana na Mungu? Uzima wa milele, haleluya, ni kinga, ni akiba, haleluya, haleluya, ni dhamana. Roho Mtakatifu ni dhamana, Roho Mtakatifu ni kinga, Roho Mtakatifu ni muombezi, Roho Mtakatifu ni nguvu, Roho Mtakatifu ni uzima wa milele. Ukiwa naye ndiye atakaye kunyakua. Kwa kushika dini kote ni sawa, haleluya, kutimiza matakwa ya kanisa na imani ni sawa, lakini swali, je, una uzima wa milele? Namshukuru Mungu kwamba huyu kijana alikuwa na busara vya kutosha kwamba asijipumbaze. Wengi watajipumbaza, lakini huyu kijana hakujipumbaza. Alijiweka wazi hadharani, wala hakumuliza Yesu hilo swali pembeni. Ilikuwa ni kwenye halaiki ya watu, ni Yesu anapita, watu wamemzongazonga, kijana tajira kamkimbilia na wakamwachia nafasi, kwa sababu kwanza ana sifa nzuri, walimwachia nafasi aonane na bwana mkubwa. Haleluya. Walijua atamuuliza kitu fulani ili aongezee mambo yake fulani. Akauliza swali ambalo kila mtu aliogopa kwamba la. Sasa mwalimu mwema, na Yesu alifahamu kwa nini anamuita mwema. Na Yesu akajitangaza kwamba hakuna aliye mwema ila Mungu. Sasa watu wasiojua walikuwa nadhani Yesu anakataa yeye sio mwema. Yesu alikuwa anamjibu kijana, kama mimi ni mwema, kuna mwema tu huyu? Kwa vyovyote tumejua mimi ni Mungu. Haleluya. Nifanye nini ni upate uzima wa milele? Waliokaa pembeni wakasema, ah, si tulijua na uzima wa milele. Anajua huyu ndugu, ah, huyu yeye hana shida. Mambo ya maisha ya kiroho na ya dini. Kwanza hata viongozi kwenye dini yetu wanampa vyeo vikubwa vikubwa. Sasa walishamuona ni kijana mzuri. Wazia mpaka Yesu akambingu ikampenda. Huyo mtu alikuwa aje? Alikuwa ameishi vipi? Mbingu imegeuka ikamtazama ikampenda. Huyo alikuwa na maisha gani? Mazuri. Mwanadamu wa kawaida angemwona huyu ni wa mbinguni moja kwa. Lakini mhusika mwenyewe anajua mbingu bado. Kwa hiyo mwanadini yeyote yule, bwana Lela, mwanadini mzuri na vyao unapewa. Naonekana kama vile hata ukiomba maombi wa Mungu anajibu. Na wagonjwa pengine umeombea wakapona. Bado hilo sio swali asubuhi ya leo. Swali, je, moyoni mwako una ushuhuda na nafsi na kushuhudia una uzima wa milele? Yule kijana alielewa dini zote hizo zaliwa nazo hazijampa uzima wa milele.
kushika torati kote hakujampa uzima wa milele. Elimu yake yote haijampa uzima wa milele. Utajiri wake wote haujampa uzima wa milele. Aliye na uzima wa milele akatambua ni Yesu peke yake. Ndio maana kaenda kwenda kuuliza habari za uzima wa milele kwa mtu muhusika. Na leo chenye uzima wa milele ni ujumbe wa saa peke yake. Ni neno hilo kuja katika kizazi hiki. Neno la kweli, Biblia ya Mungu iliyofunuliwa kizazi hiki. Yesu Kristo aliyevaa mwili kizazi hiki. Neno la kweli lina uzima wa milele. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo mimi sijaja kuwahubiri tu wanywa pombe. Nimekuja kuwahubiri wana dini, wa Katoliki, wa Pentekoste, wa Sabato, wa Moraviani, wa TIG, wa Batisti, wa Anglikana, wote wanalaela. Nauliza wewe mshirika mmoja mmoja, ni swali la kibinafsi. Je, una uzima wa milele? Haleluya. Acha mawazo ya kujiunga na kanisa. Hayo kila mtu amejiunga. Tunauliza swali leo. Moyoni mwako una hakika ya kukutana na Mungu? Una uthibitisho ya kwamba Mungu yuko moyoni mwako au umeshika dini tu? Huyu kijana alishika dini lakini kwa hajawahi kukutana na mwenye dini. Shida ndio hiyo. Wengi wana maandiko lakini hawajakutana na mwandishi. Tunapaswa tukutane na mwandishi. Kuna kijana mmoja Mkentucky kule Marekani, kijana mmoja akiwa na miaka michache tu, haleluya, alikutana na mwandishi. Haleluya. Alikuwa amekutana na mwandishi. Na huyu kijana aliitwa William Marion Branham. Hakuwa na elimu kubwa. Hakuwa na elimu ya seminari. Hakuwa na elimu ya dini. Lakini alikutana na mwandishi ana kwa ana. Na mwandishi akawa ndani yake. Naye akaelezea habari za uzima wa milele. Na akakutana na msomi mkubwa sana. Anaitwa Cribbon. Aliyekuwa mhubiri mkuu. Mwenye sifa miongoni mwa dini. Haleluya. Na Dr. Redhead naye pia alikuwa ni mwanatheolojia mkuu sana, lakini walikuwa tu na maandishi, hawakuwa na mwandishi. Na wakati wanaongea jambo fulani, Branham akasema haliko hivyo. Wakamwambia Branham, wewe unapingana Biblia yako mwenyewe uliyoshika. Asema, wakasema hata huwezi kuisoma. Asema ndio, huenda nisisome vizuri, lakini namjua mwandishi wake vibaya sana. Haikusema kujua maandiko ni uzima wa milele, bali sema kumjua yeye ni uzima wa milele. Swala ni kumjua yeye. Wenda usijue kusoma Biblia, usijue kusoma hata jumbe, usijue hata kuelewa vizuri mambo, lakini swala, je, umempokea huyo ambaye yeye ni uzima wa milele? Hilo ndio swala muhimu. Uwe na Mungu moyoni mwako. Ndipo jumbe zitaeleza habari zako. Ndipo kanda zitaeleza habari zako. Ndipo Biblia wakisoma nasema hiyo ni mimi. Na itakuwa rahisi kujiona kwa maandiko. Hata mhubiri anatana kisimama kisema nasema hiyo ni mimi. Ndio maana ya hiyo amina. Kusema amina maana kimeitika kule ndani. Lakini niwaambie, kwa ufunuo wa ujumbe wa saa tulionao, haleluya, uzima wa milele umo ndani yenu. Na watu wamekuwa sasa mimi, kwa ujumbe ambao nabii ametufunulia, uzima wa milele uko ndani ya watoto wa Mungu. Tangu tumboni wana uzima ndani. Umekaa kwa jinsi ya chembe. Kwa ujumbe unapokuja unahuisha kilichoko ndani yako. Ndio maana mnaitika ujumbe amina. Kwa sababu ndani yenu kuna kitu kinasema amina. Kuku akiyatamia yai haweki mtoto ndani ya yai, bali anapasha joto ili kilicho ndani kijiangue chenyewe. Kwa ujumbe hauweki mtoto ndani, bali ujumbe unaleta joto ili kichoko ndani yako kiweze kuinuka, kiweze kutokea, kizaliwe mara ya pili. Ndani yako mna uzima wa milele. Ujumbe unatia joto, ujumbe unadhihirisha kichoko ndani yako. Haleluya.
Yule kijana alikosa kupata hicho kitu kwa sababu ndani yake hakukuwa uzima wa milele. Hiyo ndio kwa jibu. Ndani yake mlikuwa na swali. Yeyote hata nimpagana hata ni nani hata ni Kaini, inamwambia kuna uzima wa milele. Na hata hayuko sawa, anajua hayuko sawa. Na wakimuonyesha ukweli anaukana. Kwa kuwa kule hana wakilishi. Hana kitu kinachomvuta kule. Kwa hiyo anakosa moja kwa moja. Enyi watoto wa Mungu mliokola hela, kama kweli ndani yako kuna chembe ya Mungu iliyochaguliwa na Mungu kabla kuwekwa misingi ya dunia, ikisikia ujumbe huu ndani yako italuka, itasema huyo mtu anachohubiri ni kweli tu. Hiyo inasema kweli tu, ni hiyo mbegu ya ndani. Hakuna dini itakuzuia, hakuna mali zitakuzuia. Yule kijana alizuiliwa na mali, alikunja uso kwa sababu mali ilikuwa kwake ndio kitu kikubwa. Mle ndani hakukuwa na uwakilishi wa uzima wa milele. Kwa ndani yake alikuwa sawa na haja na hiyo kitu, lakini mle ndani hakuna kitu cha kuombolewa. Ndio maana alikataa. Kama ni wa Mungu ilikuwa automatic viowane na kile Yesu anasema, na angeacha na mali zake zote na kila kitu. Inapofikia uzima wa milele kwa mtoto wa Mungu, vitu vingine vyote huwa vinakuwa chini kabisa. Hicho cha Mungu ndio kinakuwa namba moja. Ni heri ukose vyote lakini sio uzima milele. Lazima ukutane na Mungu anayetoa nguvu za uzima wa milele. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda? Amen. Hii inanikumbusha hadithi yangu ndogo ile nimetoa mfano mara nyingi. Yule bata wa kuchekesha ambaye rai yake liwekwa chini ya kibanda cha kuku, na kuku akatamia mayai yake pamoja na rai ya bata. Mnamo miezi ya sita hiyo, haleluya, ndipo kuku angeweza kutotoa vifaranga vyake muda ulipofika. Na kifaranga maskini cha bata, mnyonge na mlegevu, mwenye kuzubaa kidogo katika kuongea, lakini yeye alizaliwa ni bata kwa kuanzia, kwa sababu tangu akiwa yai yeye ni bata. Kuku alichofanya ni kutoa joto tu la kutosha kufanya kifaranga anguliwe yule wa bata. Na alipoanguliwa akakuta kuna washirika wenzake wanaongea chap chap. Ye chuchu. Hakuelewa na mlio wanaolia chap chap. Nyimbo za chap chap, kwaya za chap chap, sara za chap chap, kila kitu cha chap chap. Yeye ilionekana ana sita sita mambo fulani. Kwa kuwa yeye alizaliwa ni bata, asingejizuia. Hivyo ndivyo mteule alivyo. Kuna vitu hukuvielewa na wenzako wanavyovifanya, lakini ulivifanya kusudi tu kuwaridhisha, ila ndani yako hata haikuwepo. Ulikuwa na maswali hayana majibu, usingejua ufanyeje. Na hata ulidadisi ulionekana wa kienyeji kweli kweli. Basi huyo bata alifuata mama kuku kwa muda. Alikuwa na watu wana, viumbe vinaitwa ni baba zake, jogoo mwenye kiporoporo kichwani, baba askofu, baba paroko, baba askofu mkuu wa jimbo. Ndio baba. Hakuelewa na hiyo, lakini aliitika kama wenzake wanavyoitika. Hakuwa na njia. Na mama yake wa zamani, bibi kizee wa kidhehebu, akiwachukua kwenda kufanya biashara nyuma ya zizi, kwenye kanuni za imani na mafundisho ya masheti, siku za miujiza zimepita, korokoro tuokote hii, iliangulia seminari fulani na kadhalika. Oh, haleluya. Akaendelea kufanya hivyo na vitoto vikiokota hivyo. Huyu bata hakuelewa na huyo mlio. Kama kuna mteule atakayesikia sauti hii na ujumbe huu, ndani yake itasema alafu ni kweli, huyo ni mimi. Kuna kitu kinatafuta ukweli. Hata kama nina dini niliozaliwa nayo, lakini kuna kitu ndani yake hakijarizika na mfumo wa dhehebu tunavyokwenda. Kuna kitu kinaniambia bado sijakutana na Mungu. Na yule bata maskini hakujua kwa nini yuko vile. Mdomo mrefu wa bapa, wenzake wana mdomo wa mviringo. Hakuelewa sababu. Mwili wake uko mrefu kama mashua ya kuogelea kwenye ziwa, kwenye maji. Wenzake wana umbo la mviringo. Hakuelewa.
sababu ni nini. Hakuelewa utandu kwenye miguu yake, utandu hapa katikati ya vidore, wenzake hawana. Hakuelewa na sababu yake ni nini. Alionekana wakienyeji na wanyuma kwenye wakuchekwa, lakini alikuwa na maswali hayana majibu. Alienda kumfuata bibi kizee dhehebu wa zamani pamoja na vifaranga vyenzake. Ikifika saa 9 saa 8 jua kali la utosini na ubavuni kidogo, kuku angeweza kwenda chini ya kivuli cha mti na apate udongo laini na anze kufurukuta humo na kucheza cheza na kujifurahisha katika sherehe kadhaa za kidini na vitoto vyake vikimunga mkono. Naye bata mdogo angeshangaa, hii ni biashara gani? Akuelewa na hiyo kitu kwamba hii ni nini hii. Wanamwambia njoo tusherekee hizi siku kuu za Christmas, sio na vitu gani na vitu gani. Anasa ndio nini? Anasa hiyo ni nini? Hizo siku kuu si za kipaimara, si siku kuu za vitu bio, hiyo ni nini? Hakuelewa na hivyo vitu. Ndani yake kulikuwa na kitu kina maswali. Ikapita mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, mvua ya vuli, mvua inayotangulia kabla mvua ya masika, ikapiga sana paka kila kitu kikakaa sawa. Umenipata? Siku hiyo kuku alijibanza kwenye kibanda kuogopa mvua kubwa. Na ndipo ikanyesha sana masaa ya kutosha paka mnamo saa 9 saa 10 kwenda saa 11. Mvua ikawa imekata. Jua la magharibi likamemetesha. Haleluya. Na likapiga majani na upande wa majani ukitetemeka na ukimulika na zile nuru za jioni. Kuku akaamua atoe vifaranga vyake waweze kujiburudisha kwenye hiyo nuru ya jioni, waokote wadudu waliotokana na mvua, awapewe watoto wake chakula kutokana na mvua iliyonyesha. Na maskini kibata kidogo kiko nyuma kweli kweli kinafuata kwa nyuma. Ndipo kuku akawa ameenda kazunguka nyumba, naye kifaranga wa bata alipozunguka tu pembe ya nyumba hivi anakutana na kitu hajawahi kukiona. Maisha yake yote ilikuwa ndio hamu yake. Anakuta kumbe kuna kitu kama bahari. Kumbe nyuma ya nyumba kulikuwa na shimo inafyatuliwa tofari. Kumbe walivyofyatua tofari ile shimo likabaki, mvua imenyesha imejaza dimbwi lote. Kwa hiyo limekaa kama bahari, paka ka upepo kama gayuka napiga, mawimbi yanafanya kwenye maji hivi. Afu mionzi ya magharibi inapiga kwenye uwanda wa maji. Haleluya. Huyu kifaranga bata alipoangalia tu maji kwa mara ya kwanza, akaanza kucheza kabla hajaingia. Haleluya. Akajikunguta, akachezesha kichwa, akakunguta mabawa. Wakasema huyu amechanganyikiwa nini? Ameona asili yake. Wakashangaa, huyu anatimua mbio. Siku hiyo akachangamka. Siku hiyo akawa ndio mwenye kuchangamka na furaha kuliko wenzake. Wenzake bado wanamfuata bibi kizee kuku wa zamani kuona mama anataka kufanya nini. Yeye wenyewe alikuwa anakwepa maji. Afu bata akakimbia kwenye maji kachakachakachakacha. Akaenda kuzama kwanza. Alipozama wale wakaanza kumhofu. Yamwe anapotea. Hawa ndio manabii wa uongo. Hizi ndio dini za kisasa. Amepotea, ameenda wapi? Amezama kabisa. Baadaye waliona tutu maji tunakwenda chururu chururu. Baadaye akainuka, akajikunguta. Haleluya. Akaanza, njoni tuogele. Haleluya. Hivi ndivyo ujumbe ulivyo. Ujumbe ni maji kwa bata. Bata ni mteule. Uliposikia tu injili ya mtindo wa kale ikihubiriwa na mjumbe wa jioni na nuru za jioni zikamemetesha, ukaanza kufurahi kwa sababu ulipata kitu ambacho umekuwa kikitaka maisha yako yote. Ujumbe wa saa. Tumeingia tukazama kabisa paka wakatuona tumechanganyikiwa. Mwamini mchanga anapoingia kwenye ujumbe anazama kabisa, na kila kitu chochote kisicho sawa anaita dhambi.
mpaka mambo yakae sawa. Nipo nakuja na inuka, nipo naita wenzake njoni. Hivi tuko laela, tuko kwenye lile ziwa la uzima wa milele. Afu tunaita wenzetu njoni, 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 njoni tushangilie. Tumepata mahali ambapo pana utoshelevu wa maisha yetu. Jina la Bwana barikiwe sana. Amina. Uzima wa milele, kukata bima ya maisha. Na kualika leo, njoo ukate bima ya maisha. Maisha yetu ya hapa duniani hayana muda. Hapa tunapita. Sisi ni wasafiri na wapitaji. Wenyeji wetu ni huko ngambo ya pili, ngambo ya wakati. Maisha yetu yamekabiliwa na majanga mengi. Magonjwa. Kifua kikuu, typhoid, vidonda vya tumbo, ukimwi, kisukari na vitu mbalimbali, ajali, wachawi na mambo mbalimbali ya hatari. Wawezaje kutoboa kwenye ulimwengu huu bila Kristo? Tunatembea humu mote humu, tunapishana majini na wachawi. Wawezaje kutoboa maisha bila Yesu? Kuna tumaini moja tu la kwako utakuwa nalo, ni ukimpata Yesu maishani. Bila Yesu utaenda kwa mganga wa kienyeji ambaye naye anaogopa kufa, akupe hirizi za uongo. Kwani hizo hirizi kamba zitalinda uzima wa milele ndani? Zitalinda uzima wako ndani? Kuna kitu kimoja kitalinda uzima wako, ni Yesu Kristo aliyeshinda kifo, kaburi na mauti. Kuna watu wanasema hakuna kuokoka kwenye hii dunia. Muulize, utaokoka wapi? Maana mazingira ya Mungu kutuweka tuokoke ni duniani. Mbinguni hatuokoki, mbinguni tunakwenda. Baada ya kufa ni hukumu. Usipookoka leo utaokokea wapi? Biblia inasema, enyi wateule au enyi watu mliookoka duniani. Hatuokoki mbinguni. Hebu nikuonyeshe kuokoka, tunapookoka maana yake nini? Mtu anasema unaokokaje useme kwa duniani na useme okoka? Shida ni kwamba hujafundishwa kujua ukweli. Tunaokoka kwa imani. Ni imani yako inayokuokoa, ni imani yako inayokuponya. Ni imani. Huna budi kuwa na hakika na mtu anayeshughulikia maisha yako. Na anayeshughulikia maisha yetu ni Yesu Kristo. Ukisema uamini kuokoka, manake humwamini yeye kama atakuokoa. Hata una mashaka naye kama ni mtu wa Mungu, kama ni Mungu au ni mdanganyifu au ni mlagai, huna hakika naye, ndio maana unasema sijaokoka. Sasa nikwambie, kuokoka tunavyookoka. Hii dunia mnavyoiona tunapozaliwa duniani leo ni kama tu mtu ambaye ametokea kuogelea katikati ya ziwa na hajui kuogelea. Yuko kwenye kamtumbwi kale, kamti moja. Ni kajanja sana, kanaweza kapiliguka hapo akazama, na kuogelea hajui. Ndipo maisha yetu ya hapa duniani yako jinsi hiyo. Tunajitahidi tu kupalasa huo mtumbwi wa maisha, lakini mambo hayaendeki. Ndipo unakazana ujiokoe, huna njia ya kujiokoa. Hali ni mbaya. Ndipo bahari imevuma mawimbi na dhoruba, na muda wote utaangamia. Kama ambavyo tunaishi duniani, maangamizi yako dakika yote ile. Sasa kwa bahati nzuri, uone merikebu kubwa hiyo inakuja, na nahodha yeye ni baharia, aweza kuzama hapo majini hata masaa 24. Hata zaidi ya masaa 24, aweza kuzama zaidi ya masaa 72, wala maji hayamuui. Na akileta shida na yakausha, yeye ndiye anayeendesha hiyo merikebu. Haleluya. Na yuko na manahodha wadogo wadogo, mabaharia wadogo wadogo yuko nao, lakini yeye ndiye anaendesha kile chombo. Hakiwezi kuzama hata siku moja, na hakijawahi kuzama hata siku moja, na ameendesha mara nyingi sana kwa hiyo bahari, na alishaokoa watu wengi sana. Alishawahi kumwokoa Henoko asonje mauti akampeleka mbinguni. Ashawahi kumwokoa Nuhu asizame maji. Ashawahi kuokoa wengi vizazi na vizazi. Yeye ni nahodha mzoefu. Sasa anakuja na merikebu yake. Alafu wewe uko kwenye kizibo cha soda. Kimshua chako ni kama kizibo cha soda, kinayumbayumba, muda wote utakufa. Alafu unaopolewa, unaingizwa kwenye merikebu. Unakutana abiria wengine waliopolewa nao, waliookolewa.
ukiwa mle kwenye ile nini, ile baraza la nje la merikebu, mnapongezana, hutashangilia useme la nimeokoka. Kwa maana nisingetolewa kwenye kale kamtumbwi, bila shaka nilikuwa nakufa. Lakini sasa nimesha pona. Utakuwa unarukaruka kwenye ile baraza, unafurahi, unasema asante Mungu. Unaona kamtumbwi kako kule, hata kaonekani kameshazama. Wewe uko humu unarukaruka, unasema wenzangu nashukuru. Leo nilikuwa nakufa, leo Mungu ameniokoa. Nahodha ni Yesu Kristo. Muda huo hofu, kwa nini? Sio wewe unaendesha, anaendesha ni mwingine. Unapomkabidhi Yesu maisha yako, awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, manake hutaki kujiongoza tena, hutaki kujitawala tena. Yesu ndiye achukue maisha yako. Haleluya. Na awe kiongozi wako, na awe Mwokozi wako, aendeshe maisha yako. Hutasema umeokoka? Nitasema. Kwa maana sio mimi najiishia, ni Kristo aishie ndani yangu. Tangia wakati huo sijipigani na wachawi kujikinga na dawa za kienyeji na hirizi na chale, bali namtegemea Yesu Kristo. Nikijenga nyumba mpya, naenda kupiga magoti, namwita mchungaji, tunaomba, kwa maana nishakabidhi maisha kwa Yesu. Hakuna haja ya kuweka sijui vitu gani, vitunguri kwenye kona za nyumba. Hakuna haja ya kuomba sijui ni wakinge watoto wangu kwa mambo ya madawa. Yesu alishanikinga. Ukishamkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukampa yote, yeye amebaki na hodha wa kuendesha maisha yako, na hapo umeokoka. Kama bado unategemea hirizi, bado unategemea karumanzira, mganga fulani wa kienyeji yuko huko sijui kwa wapi, vijiji vya huko lowe huko, umekwisha. Amtegemee mwanadamu amelaniwa. Amfanyaye mwanadamu kwa kinga yake amelaniwa. Bali amebarikiwa mtu amtegemeaye Mungu. Yeye atastawi kama mtu uliopandwa kando ya maji. Hata kwenye uchachi wa mvua bado mizizi itatandaa kwenye maji, itanyonya kwenye uhai wa maji, kisha itatoa matunda kila wakati. Bwana anawabariki sana. Kukata bima ya maisha. Amina. Mnampenda? Je, umekata bima ya maisha? Kwa ujumbe wa saa, umetubu na kubatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo, hizo fomu za kujaza uingie kwenye hilo shirika, unajaza katika, unatubu. Haleluya. Unatubu dini zako za uongo, madhehebu yako ya uongo, maisha yako ya uongo uliokuwa unaishi nyuma, unaishi. Haleluya. Yote unayaachana nayo, ndipo unabatizwa. Huko ni kusaini. Unabatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo kwa maji mengi. Unapata ondoleo la dhambi zako na unapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na tangu wakati huo uko kwenye shirika la bima. Wewe ni memba wa shirika la bima. Na wakati bado bima haijaiva, unasubiri kama utapata hasara ili uweze, huwa kuna tumalipo tudogo tudogo. Huwa kuna tumalipo tudogo tudogo. Ndio ukiugua mafua kwa jina la Yesu Kristo pokea. Haleluya. Si watoto wameugua kwa jina la Yesu Kristo, mtoto wako Paulo pokee. Haleluya. Pokea uponyaji. Malipo madogo madogo. Unaposubiri bima ive, siku moja itaiva. Itakulipa maisha ya milele. Maisha yako hapa duniani yakiisha, una maisha mengine ya milele na milele na milele na milele. Maisha yasiyo na mwisho. Hivi ungewazia, ni kitu gani kicho bora zaidi ya maisha? Ni nini wezacho kuweka kikawa cha maana zaidi ya maisha? Mwanadamu atoe nini iwe fidia ya maisha yake? Ni nini wezacho kufanya cha maana bora zaidi ya maisha yako? Hebu chukua tu hata uzima wa kawaida huu wa muda. Tunaovuta pumzi ya oksijeni kwa muda. Kama oksijeni ingekuwa inauzwa, ungefanya shughuli gani zaidi ya kushughulikia oksijeni? Ungekuwa zinaishi kama vocha. Ungekuwa unaenda kwa mtu wa kwenye kibanda, weka haraka sana, karibu pumzi ishe, weka haraka sana na nisaidie. Ungesimamisha kazi, ungesimamisha safari, hata uko kwenye basi ungemwambia dereva, simama nishuke niende kwa yule mtoa oksijeni, nisije nikaondoka hapa duniani. Ungeshughulikia maisha vizuri sana.
Na kila kazi ambayo ungeifanya, ungehakikisha umepata kipato, unawekeza kwa ajili ya oksijeni. Vocha. Sasa kama maisha haya ya kawaida, ungeyajari hivyo, vipi maisha ya milele? Nafsi yako humo ndani inahitaji maisha ya milele. Unafikiri ungewekeza tu kwenye kidhehebu fulani ambacho hata hakina historia? Mtu fulani tu ameanzisha kikampuni hapo, kwa mnaenda kuwekeza hela zako hapo benki? Usitakuwa mjinga. Unatafuta kampuni ambayo inalipa na ina ushahidi mwingi. Sasa mimi katika hali ya maisha yangu nilivyotafuta ukweli, wapi ningewekeza maisha yangu ya milele? Ni kwa nani aweze kushika maisha yangu ya milele? Nilifanya maamuzi mwaka 1997. Ilikuwa ni mchana. Niliwaza, nilitoka wapi? Kwa nini niko hapa? Na baada ya hapa nakwenda wapi? Nilijua siku moja sikuwepo. Nimekuja na siku moja sitakuwepo. Nitakuwa nimeondoka. Nikajua mimi ni mali ya mtu fulani. Kwa kuwa sijajileta hapa duniani, kuna mtu ambaye anahusika na mimi. Mimi si mali ya hewani. Mimi ni mali ya mtu fulani. Mwenye mipango maalum. Aliyenipangilia maalum. Na akanileta kwa wakati maalum. Na kwa kusudi maalum. Nikapiga magoti. Wakati huo nimechunguza dini zote duniani. Uislamu, Ubudha, Ujaini, dini ya mizimu, dini ya babu zetu, na dini zote za kishenzi ziwezazo kuwepo. Nikagundua ipo dini moja ya kweli. Ni Ukristo. Mwanzilishi wake amethibitisha maneno yake kwamba nikifa nitafufuka tena. Hakuna niondolee uhai na uweka mwenyewe chini, kisha mimi mwenyewe nitauinua. Na huyo ni Yesu Kristo. Nikathibitika kabisa, kaburi lake liko wazi. Waanzilishi wengine wa dini zote bado wako makaburini, wanasubiri huyo mwanaume aje angurume ndipo wafufuke. Muhammad yuko chini, Buddha yuko chini, lakini Yesu yuko hai. Yeye ndio mwanaume wa wanaume. Ameshinda kifo, ameshinda kaburi, ameshinda kuzimu. Yeye ni mwanaume wa wanaume. Yeye ameshinda vitu vyote. Amemshinda shetani. Haleluya. Alitoka mbinguni, akaja duniani, akaishi na wanadamu, akafia msalabani, akazikwa kama wao, akafufuka zaidi ya wao. Yeye ni yuhai milele na milele. Ndipo nikafanya maamuzi. Ninayakabidhi maisha yangu kwa huyu mtu. Hata yapoteza. Kwa maana amekuja kutangaza sera zake. Akasema mimi kila niaminie hata kufa kabisa. Sasa kila niaminie hata kufa kabisa. Ajapokufa, hii mnasema kufa ni mwili tu. Lakini uhai wake angala naishi. Kila naye niamini anaishi. Haleluya. Akasema bima yangu inalipa. Yesu alikuja kutangaza shirika la bima lake. Inalipa maisha ya uzima wa milele. Hapa hapa duniani kulipa malipo madogo madogo ya uponyaji na baraka za maana kadhalika, lakini zaidi ya yote kwenye ulimwengu ujao inakulipa uzima wa milele. Akaanza kutangaza. Ilimlipa Henoko, hakuonja mauti, alinyakuliwa. Ilimlipa Nuhu, hii kampuni yangu ya bima ya maisha. Nuhu alipokata bima maisha, ilimlipa. Waliangamia watu wote, yeye hakuangamia. Na zaidi ya yote ana uzima milele. Ilimlipa Elia, haleluya. Ilipohitajika alinyakuliwa bila kufa, akanyakuliwa na gari la moto na farasi wa moto kwenda mbinguni. Jina Bwana barikiwe sana. Ilimlipa Musa, alipokufa wazishi ni malaika, kaburi yake haiko duniani. Haleluya. Na baadaye alifufuliwa, maana alikuja kuonekana akiwa na Yesu kwenye mlima wa kugeuzwa. Asa bima yangu inalipa. Kila aniaminie hata kufa kabisa. Ajapokufa atakuwa naishi. Akasasa na uthibitisheni, yeye mwenyewe akafa. Kifo alichokufa mwanadamu hajawahi kufa. Yeye kifo chake kwa cha uchungu sana, kiasi cha kwamba mpaka madawa mwilini mwake yalitengana.
maji akajitenga na damu ikajitenga, ni kifo kisicho cha kawaida. Alikufa mpaka mbingu ikasema amekufa. Na anashai kufa kifo hicho. Yeye kufa kwake mpaka mbingu zikashuhudia. Jua lilizima masaa matatu kuthibitisha mwanaume amekufa. Haleluya. Mwezi haukuwaka, nyota hazikuwaka, giza totoro, kesho kuweka mkono wako mbele usiuone, ni kushuhudia kwamba hakika amekufa. Miamba ikapasuka milimani, mawe yakapasuka na kuporomoka, tetemeko la nguvu, makaburi yakaachilia, mwanaume amekufa. Haleluya. Haleluya. Alikufa mpaka kila kitu kasema amekufa. Pazia la hekalu likaje chanika kutoka juu kwenda chini. Pa! Pa mtakatifu alipokuwa hapa je kuonekana wakapaona. Mwanaume amekufa kweli. Akazikwa. Akazikwa kabisa. Wakaweka na jiwe. Na Warumi wakapiga na muhuri nje kwamba kazi yao wameimaliza. Kesha asubuhi yake Mungu akavunja muhuri wa Kirumi. Jiwe lilopiga muhuri akaliviningisha mbali huko. Tetemeko la ajabu, mwanaume akatokea akiwa hai. Haleluya. Asana alikuwa nimekufa, sasa ni hai milele na milele. Akawatokea wengi. Bado wanabishana, amani iwe nanyi. Milango imefungwa, madirisha yamefungwa, mwanaume anatokea. Amina. Paka leo hii anatokea. Hata mimi niko hapa na ubiri, amenitokea. Nina ushuhuda kibinafsi. Yesu yuko hai. Tangu wakati huo na milele na milele na milele. Hata leo anaweza kukutokea. Popote ulipo, ukimhitaji muone, yeye anaonekana. Yeye hajafa, yuko hai. Jina Bwana bariko sana. Yeye amekuja kutangaza bima yake. Na kila mtu anayekubali kuwa mshirika wa bima hiyo analipwa barabara. Mkataba ni tubu, ubatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo. Upate ondoleo la dhambi zako na utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ahadi hii, mkataba huu unadumu kwako wewe, vizazi vyote walio mbali na utakaoitwa na Bwana Mungu wetu amjie. Mkataba wa kujaza ni huo. Ni kutubu, kubatizwa kwa maji mengi katika jina la Bwana Yesu Kristo. Sio kwa jina la Baba na la Mwana na la Mungu. Hana majina matatu. Mungu ana jina moja la kuokolewa wanadamu, lakini Mungu ana sifa nyingi. Ni Jehova ile, ni El Shaddai, ni Yawe. Haleluya. Minyoro ya bondeni, ua la uwandani. Haleluya. Jehova, Jehova mara saba. Vyovyote vile, ni Baba, ni Mwana, ni Roho Mtakatifu, lakini jina la kukombolea wanadamu ni hili moja. Hatujapewa jina jingine chini ya mbingu lipasalo wanadamu kuokolewa kwalo. Tumepewa jina la Yesu Kristo. Kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, yote fanyeni katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo. Kwa utukufu wa Mungu Baba. Mungu nawabariki sana. Bima ya maisha. Kijana alifanya maamuzi ya kipumbavu alipokuwa amesifiwa na Bwana juu ya kushika dini yake. Lakini alipoambiwa sasa dini yako hiyo pekee haitoshi. Haitoshi kuwa Moravian, haitoshi kuwa Mkatoliki, haitoshi kuwa Pentecost, haitoshi kuwa Assemblies. Haleluya. Umepungukiwa bado jambo moja. Uza ulivyo navyo. Uza sifa zako. Uza vyeo vyako. Uza kiburi chako. Una kiburi cha uzima. Uza. Unadhani umeokoka. Uza. Kuna wokovu aina moja. Sio kujiunga na hilo kundi. Maana leo ukijiunga na makundi tu ya Kipentekoste hata umeokoka. Sio. Ni kukutana na mwanaume Yesu Kristo. Huo ndio wokovu wa kweli. Sio kujiunga na kundi. Sikujakwambia hata ujiunge na kundi hili, ila nakwambia njoo kutane na Yesu. Watu hawa wametoka madhehebu mbalimbali, si ndio wapendwa? Hapa mko wa Moravian, hapa mko wa Sabato, hapa mko wa Katoliki, hapa mko wa Pentekoste. Tumeachana madhehebu yote, tumevunja viambaza, tumekutana hapa. Sisi ni ndugu.
kwa nini niwe adui na Mpentekoste? Kwa nini niwe na adui na Msabato? Kwa nini mimi Mkatoliki niwe adui na Msabato? Shida ni udhehebu. Vunjeni udhehebu, rudini kwenye neno la Mungu, muwe ndugu. Na kinachoweza kuvunja hayo vyambaza ni uchumbe wa nabii William Marion Branham. Utauliza hilo swali, William Marion Branham ni nani? Kwa nini tunamtaja taja? Tutakuonyesha kwa maandiko. Hatuko kubuni vitu. Mafarisayo walishindwa kumjua Yesu Kristo kwa sababu wao walikuwa wanataka jina Yesu liandikwe kwenye unabii. Wakasa huyu ni mwana wa seremala, lakini alikuwa ni Mungu aliyevaa mwili wa kibinadamu na wakamkosa. Niulize, ni nani katika vizazi vyote aliyewahi kumjua nabii wa kizazi? Kama Mungu hajawaonyesha walio wachache sana. Walio wengi wana dini walimkosa huyo nabii wa kizazi. Nuhu alihubiri miaka 120, hata jirani yake hakuamini. Aliambulia watoto wake, familia yake na wakwe zake. Mke wake, watoto watatu na wakwe watatu. Aliambulia watu 7. Yeye akiwa 8. Bas, mahubiri ya miaka 120. Je, hiyo ilimkomesha Mungu? Ilikomesha wale wasioamini. Waliangamia kwa gharika. Wale walioamini waliokolewa. Mungu hajari idadi ya watu, ni wengi wamekataa, wataangamia. Kuna watu wanasema, kwani Mungu ataangamiza watu wote hawa? Alishawahi kuangamiza wote. Wakaokolewa utu watu 8. Tena dunia ilikumejaa wanadamu duniani kote. Lakini aliangamiza wote. Akabaki na watu 8. Wasa kwani Mungu anaweza kaangamiza eti kwamba wote hawajaelewa, ninyi ndio mmeelewa peke yenu? Alishawahi kuokoa 3. Akaangamiza miji yote 2, Sodoma na Gomora. Akamwokoa tu Lutu na binti zake 2. Alafu wanadamu wote na wenye sifa zote za dunia waliangamia. Wakateketezwa kwa moto. Mungu ni Mungu wa neno lake. Yeye anaangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa ukitaka kupona, shika neno lake. Ila anapookoa neno lake, kuokoa pamoja na neno lake. Huu ujumbe ni neno la Mungu. Huu ujumbe umeshuka duniani na siku moja utanyinyuliwa kwenda mbinguni. Na yabidi wewe umevaa mwili. Huu ujumbe unataka mwili ya kuvaa. Na wewe ndio ufanyika mwili wa huo ujumbe. Maana alisema neno langu halitaanguka bure, bali litatimiza makusudi nililotuma. Kila neno lazima lifae mwili. Na Malaki 4 ni neno la Mungu. Lazima lifae mwili. Moja siku hizi Mungu ataita neno la Malaki 4. Rudi dunia, rudi mbinguni. Linapoondoka, linaondoka na kundi la mili ya watoto wa Mungu. Jina la Bwana barikiwe sana. Na hao ndio wateule wa Mungu. Kila wakati ametuma neno, limekuja limevaa mwili. Alisema kuwa nuru. Neno likaenda, likavaa mwili, likawa jua. Nuru ikaonekana duniani. Mungu alituma neno lake, likaja limevaa mwili. Kuwa na mwezi, likavaa mwili, mwezi ukaonekana. Neno lote la Mungu linavaa mwili. Kama Malaki 4 ni neno la Mungu, litavaa mwili. Mnaamini? Hebu na Mungu ajalie. Kwenye ibada hizi tunapowaita wachache wa Bwana waliobaki huko, na sisi tulioingia tuendelee kuimarika, tufanyike neno la Mungu. Hatujaitwa tuwe wana wa dhehebu, hatujaitwa tuwe wana wa shirika fulani. Tumeitwa tuwe wana wa Mungu. Musa alikataa kuitwa mwana wa binti Farao baada ya kujua yeye ni nani. Na leo tukishajua sisi ni nani, hatuiti wana wa dhehebu. Sisi si dhehebu lolote. Sisi ni watoto wa Mungu. Neno la Mungu lovaa mwili. Yule kijana tajiri mtawala alifanya jambo la kijinga. Baada ya kujua hana uzima milele, na amemuuliza mtu sahihi, Bwana Yesu, amemuuliza, nifanye nini? Mwalimu mwema. Alijua kwanza yeye ni mwema na Mungu ni mwema. Mungu hayuko kuangamiza watoto wake. Huwa anajaribu kuwaokoa. Ila wao ndio huwa wanakataa. Paka wanaangamia. Alimwambia hata Kaini. Mungu anaokoaga chochote anataka kiokoe. Mungu hataka hata mmoja apotee. Huruma zake ni za ajabu sana hivi kwamba anataka tatamani kila kiumbe kingeokolewa. Akamwambia Kaini, dhambi iko mbele.
inakuotea. Jitahidi uishinde. Kwa Mungu alimpa nafasi aweke mambo vizuri, hakufanya hivyo, akachukua nafasi yake. Na leo Kaini ni mwana wa jehanamu. Kwa nini? Alikataa kufuata njia ya Mungu baada ya Mungu kumwambia afuate. Mungu ni wa ajabu. Kila kizazi amekuja akikionya hicho kizazi chote kiokolewe, chote, kama ingewezekana chote kiokolewe, lakini kimekataa. Kilipokataa kiliwekwa rafuni kwa ajili ya hukumu. Waliokubali waliwekwa kwenye uzima kwa ajili ya kuokolewa. Jina Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo huyu kijana alifanya jambo la kipumbavu, kukubali kuendelea kuwa mwanadini na kushikilia mali zake huku hana uzima milele. Na alijua hana uzima milele. Na ameambiwa masheti madogo tu. Uza ulivyo navyo vyote, gawa maskini, kisha njoo unifuate. Maana ameshagundua huyu ana uzima wa milele. Kuna thamani gani kuendelea kuishi vizuri na huna uzima milele? Ulishaona mmea unaitwa maboga? Wangapi wanafahamu maboga? Boga likitandaa kwenye kichuguu chote na mvua inanyesha, kila kwenye fundo limeweka mizizi. Kila kwenye fundo limeweka mizizi. Sasa likatwe shina na ile mizizi ya kule mbele ina nguvu? Kule shina limesha katwa. Hii mizizi ya mbele itakudanganya. Mbona tuna mizizi? Haikai. Baada ya siku mbili kuenda pale inanyauka. Kwa nini? Kwenye shina kulikatika. Sasa unajua huna uzima milele. Dini yako na tumizizi itakusaidia nini? Kitanyauka, kimeshanyauka chote. Huku huna uzima milele. Hakuna dhehebu lina uzima milele. Pentekoste haina uzima milele. TAG haina uzima milele. Katoliki haina uzima milele. Assemblies haina uzima milele. Mwenye uzima milele ni mtu mmoja tu. Uzima milele ni Yesu Kristo. Kwa nini usiyakabidhi maisha kwake? Alafu achane na vidhehebu vyote. Ubaki mtu wa Yesu. Unasema nakutanika wapi? Kuna wachache wa Bwana ambao wamekataa madhehebu, wamerudi kwenye neno. Nauliza swali fulani. Hivi Petro ni dhehebu gani? Hivi Yesu mwenyewe ni dhehebu gani? Sasa nakupa swali, tafuta dhehebu la Petro au la Yesu au la Mathayo, ukilipata ndipo ingie. Yesu sio Mkatoliki. Yesu akija, hata Katoliki haikuwepo. Ilikuwa ni dola ya Kirumi, serikali. Anayekuambia kanisa la kwanza Katoliki ni nani? Mwambie rudi soma maandiko uone. Dhehebu la kwanza ni Katoliki, lakini sio kanisa la kwanza. Kwa masuala ya dhehebu, dhehebu la kwanza ni Katoliki. Ni kweli kabisa. Ndio kilichofanyika dhehebu kwenye Ukristo, cha kwanza kufanyika dhehebu, kikatoka kwenye neno kafanyika dhehebu, ni Ukatoliki. Lakini kanisa la Mungu aliye hai lilizinduliwa siku ya Pentekoste. Haikuitwa Pentekoste. Pentekoste ni siku ya 50. Liliitwa Wakristo hapo kwanza Antiokia. Matendo 11:26. Kwa kanisa la kwanza la Bwana Yesu Kristo lilikuwa linaitwa wanafunzi. Achana wale tena shara 12, lakini waamini wote walikuwa naitwa wanafunzi, kwa kuwa ndio agizo la Yesu. Asa enendeni ulimwenguni kote. Haleluya. Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Sio mkawafanye wa Katoliki, sio mkawafanye wa Moraviani, sio mkawafanye TAG, mkawafanye wanafunzi. Na watu wote wa Mungu watakuwa wanafundishwa na Mungu. Siku zote watoto wa Mungu ni wanafunzi. Siku zote neno ni jipya kwao. Hata wajioni ni walimu, kila siku wanajifunza. Ndipo hawa wanafunzi, wafuasi wa Yesu, wakawaita jina lao wa Kristo, yani watu wa Kristo. Na walisema vizuri kulingana na maandiko, watu wangu wanaoitwa kwa jina langu, neno linasema hivyo. Watu wa Mungu wanaoitwa kwa jina la Mungu, wakiomba lolote toka mbinguni Mungu atasikia. Kwa ni watu wanaoitwa kwa jina la Mungu. Vipi kwa mwanamke na wewe jina ni Paulo,
Na huyo mke aitwe yeye ni misezi cha kubanga. Hiyo inakuja. Wewe mke wako umemuoa. Na wewe ni Paulo. Na mke anachukua jina la mume. Lakini unaangalia kwenye vitambulisho vyake. Baada ya kumuoa akaja kasaini majina yake ni misezi cha kubanga. Itabidi mdadisi. We mama nimekuoa kwenye ndoa takatifu madhabahuni pa Bwana. Na jina lako ikawa uchukue jina langu misezi Paulo. Mbona leo unaandikisha misezi cha kubanga? Huyu cha kubanga ni nani? Ni nani kwako? Kanisa liliitwa Wakristo hapo kwanza Antiokia. Katoliki imetoka wapi? Moravia imetoka wapi? Assemblies imetoka wapi? Tunavipata wapi kwenye maandiko? Wapi kanisa la Mungu ni TAG? Wapi kanisa la Mungu ni Sabato? Haya majina tumeyaokota wapi? Kwani tusitwe jina la mwokozi wetu? Mume wetu ni Yesu Kristo. Na mke wake ataitwa Mrs. Yesu Kristo. Tulipaswa tuitwe wa Kristo. Si tu kwa jina bali kwa maisha. Kwa sababu mtu yeyote anaweza kujiita Mkristo na sio Mkristo. Na maanisha maisha ya mume wetu. Hawa alikuwa mfupa wa mfupa wa Adamu. Nyama ya nyama za Adamu na roho ya roho ya Adamu. Na bibi harusi wa Yesu Kristo ni mfupa mfupa wa Yesu. Ni nyama ya nyama za Yesu. Ni neno la Yesu. Maisha yake alionayo ndio na bibi harusi atakuwa nayo. Asema kazi nizifanyazo nanyi mtazitenda na kubwa kuliko hizi mtazifanya. Haleluya. Watu wa Mungu. Watu wa Kristo. Tutoke madhehebuni, tuje kwa Kristo. Turudie ile imani ya kwanza. Walokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Tuishindanie hiyo. Imani hiyo ilianza na toba. Katika jina la Yesu Kristo wakabatizwa. Haleluya. Tunabatizwa tuwe wa Yesu. Ndio maana tunabatizwa kwa jina lake. Tuwe wa Yesu. Na baada ya hapo tuenende kama Yesu. Tunene kama Yesu. Tuishi kama Yesu. Haleluya. Kila kitu kama Yesu. Na hapo ndipo tutakuwa wa Kristo. Kijana huyu alipuuza. Nikwambie. Alipopuuza. Alionekana kama anafanikiwa. Nimesema ukikata lile boga kwenye shina. Masaa mawili matatu. Utaona kama linaendelea. Lakini haitachukua hata wiki. Huyu kijana alikataa kumfuata Yesu. Biblia inasema akawa na huzuni. Kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Anaona kugawa mali ni hasara. Kumbe hajajua kwamba ni hasara nafsi yake kwa kuwa amekosa kumfuata Yesu. Baada ya kukataa ilionekana ameenda kufanikiwa. Na dhehebu lake ikaenda kumsifu. Na misaada kaendelea kwingine huko amekataa uzima milele. Ilionekana kama vile kila kitu kiko sawa. Lakini haikupita muda ya mafanikio yakazidi sana. Kwa sababu sio kila mafanikio ni Mungu. Mafanikio mengine ni kizuizi. Angalia. Akafanikiwa sana mpaka akafikia kusema navunja magara ya zamani. Nafanya magara mengine mapya makubwa. Najaza mali. Uzeeni nibaki na kula tu. Wakata na mipango hiyo, usiku huo, Bwana kasema mpumbavu nataka nafsi yako. Kwa nini mpumbavu? Alijua kufanya vyema vizuri lakini hakufanya. Unapojua kufanya vizuri vyema na hufanyi, unaitwa mpumbavu. Ndio maana hata yule mwanamwali mpumbavu, alikuwa ni mwanamwali. Na mwanamwali manake ni msafi, ni mtu mzuri. Lakini alikuwa mpumbavu kwa sababu alijua anapaswa awe na mafuta. Hakuweka mafuta. Usije ukawa miongoni mwa wapumbavu. Unajua unapaswa awe na mafuta. Na hutaki kununua mafuta. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Ukipuuza kujazwa, utakuwa mpumbavu.
Sasa huyu Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, toa nafsi yako ambayo haina uzima. Haina uzima hiyo nafsi, kwa maana ulikosa kupata uzima baada ya kuonyesha namna kupata uzima. Wewe ukakosa kupata uzima. Sasa leta hiyo nafsi yako ya hasara, mpumbavu wewe. Magara yalimsaidia nini? Sifa za kanisa zimsaidia nini? Kuna watu wanaenda kanisani ati waje wamwimbie anapokufa. Itakusaidia nini nyimbo wakati wewe ni maiti kwenye jeneza? Kuna watu wanaenda kanisani ati waje msalie sala ndefu. Sala hizo zitakusaidia nini za baba paroko wakati wewe ni maiti? Hata huzisikizi. Usikizi kwaya wala usikizi sala. Wewe ni maiti kwenye jeneza. Unasubiri hizo sala zije kusikizi za nini? Huyu kijana alikufa kipumbavu, kwa sababu alikataa uzima milele wazi wazi. Na leo haya ninayozungumza utasikia, una haki ya kuyakubali, una haki ya kuyakataa. Kukubali ni uzima wa milele, kukataa ni mauti. Huyu kijana Mungu akatoa nafsi yake. Alienda mbinguni. Ukisoma alienda mbinguni. Biblia inasema nafsi yake ilienda wapi? Kuzimu. Ilipoenda kuzimu, ikakuta Lazaro yuko kifuani mwa Ibrahimu. Kule kuzimu alipofika, akainua macho yake. Hakumuona Mungu. Alilia. Hakumuona Kristo. Alilia. Hakumuona baba wala mama. Hakumuona yeyote kule kuzimu. Alikuwa akiinua macho akitazama, hamna chochote cha matumaini. Akaanza kuomba msaada. Ibrahimu, mtume Lazaro, achovye kidore kwenye maji, tone kwangu, ni burudani kuliko mali nilizokuwa nazo duniani. Kuzimu kule, tone la maji ni dhahabu. Ni kukame sana kiasi cha kwamba ni mateso yasiyoelezeka. Nabii alikwambia usijaribu kwenda kule. Sasa nabii wetu ni waajabu sana. Mungu ameruhusa aende kuzima tusimulie kulivyo, na ameruhusa aende mbinguni tusimulie kulivyo. Na akasema usiende huko. Kuzimu ni kubaya sana. Wazia mtu mwenye mali duniani aliyestarehe kwa nasa zote, kuzimu akawa naomba tone la maji. Kwake ni burudiko, lakini maji akakosa hata tone. Asa basi niombe hivi. Kwa Ibrahimu akamwambia, hakuna mtu aweze kuvuka huku tuliko. Akavuka bonde loko kati yako na sisi. Hakuna njia. Asa basi huko kwa mliko, tumeni watu waende duniani, wakahubiri ndugu zangu wasije wakafika huku. Asa huko kuna mitume na manabii watawahubiri. Wasipowasikia hao, watakuja huko uliko. Kwa leo, usiposikiza wahudumu waliotumwa na Mungu, utaenda kule yule tajiri alienda. Matajiri wengi leo wamekataa uzima milele, wakashikilia mali zao, wameenda kuzimu. Lakini jibu ni kwanza pata uzima wa milele, na hayo mengine utazidishiwa. Bwana awabariki.